agiage na kuoya kiruga mbira hali aru kambeile aliki kwa ya siyaso na alini njabe teta kateo hau nole kumwe rodo umwe mutumushio owe kumwa iwa mati awa wito nemwe hati vitali ya tikiri ya tuwakira haa na vitali yo yede jela gato nemwe ya family yake nemwe makiria nieta kone kiteta jia lito nino yote aduwa ya matu ya mamu kuwa katani ya kamiro kwena matidike makiria mena abe mwe alama ya tikiri hirie kameme na inoro ya nema la igule dago wetu todu hakinye te hatu tukagali ya kwa ya kahora nole leko te guo tini kakali aduwa ito mena kiriro kinene gea kuga matanya marema wale mamu kade mwai wafaki akire hivitali yo Kumbuti matilo na katolo ni kita kono muno. Kwa watu kauga, hivyo kila kwa kueta. Tilakiki ya bugia wa kuruli, na selit, matuwe liye, nige rado da hama kaitike, kione kiki ya muka hake, kihike. Kile kia. Kile kia. Mwere ando ito, uwe kaga na uka, ukiwa hala tulorete, yedi lage titika huli ubaro, noisho di kwa liya haha. Ya presa mani ya hatu haki Epe kumuhi horoshio Kumuhile Kuliawe liwa ya kukumi Tukia kuhuja kukumi Yosho wadioka nake Kwa kia nikia chama kukia hui Kupano kwa nadale kia Kwa hivyo wadina liyo teti Kwa hivyo wadime Asake misali.